Salia katika masuala ya ICC, tuze tu kupitia kwa kifupi yale mashtaka yanayowakabili naibu wa rais William Ruto pamoja na aliyekuwa mtangazaji wa Kass FM Joshua Arap Sang. Na mojawapo ni kesi hii, katika kesi hiyo William Ruto anakabiliwa na mashtaka ya mauaji, uhamishaji wa watu, mateso kwa wananchi waliosemekana kuunga mkono chama cha PNU, huku Joshua Arap Sang akishtakiwa kwa kutumia wadhifa wake kama mwanahabari kueneza chuki, mauaji na pia uhamishaji wa watu.